Naam. Kutoka Finali TV. Sasa ni wasaa wa kupata taarifa kutoka pale nchini Tanzania. Tumepata mwaliko ndugu Ali Mkandani. Tumepata mwaliko kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amewaalika finalists wa CAF Confederation kwenda kula naye ubwabwa siku ya kesho. Kwa maana hiyo kwamba rais naye ataziona medali za CAF. Na watu wa Ikulu watusaidie. Ndiyo. Kwenye mwaliko huu wa ubwabwa, ndizi tutazikuta huko huko au tuje nazo? Lakini vile vile bwana Ali Mkandaji, kuna taarifa ya kwamba mashabiki na wachezaji wa Yanga wameomba ulinzi. Hii inatokana na nini? Hii ni taarifa kutoka moja kwa moja kwenye jeshi la ulinzi na usalama. Ndiyo. Taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kwamba ndiyo watu wengi wana hamu na hizo ndio. Ndiyo. Kwa hiyo wachezaji, viongozi wa Yanga Africans wameshauriwa, ndiyo, ukifika Dar es Salaam, ndiyo, kabla hujaenda nyumbani, ndiyo, ripoti kwanza kituo cha polisi, waambie naitwa Ali Kamwe, kwenye begi langu una medali ya CAF, naomba ulinzi. Kwa sababu usitembee bila bodyguard, usitembee bila escort ya polisi. Salama wako utakuwa hatarini. Kwa sababu hizi ni medali na sio mabati. Hizi ni medali na yale ni mabati.